mama. Wote siasa kando, lakini
Unajua ni muda tuko sasa. Najua. Wacha tumalize mambo ya siasa. Nataka kwa contact na viongozi. Unaelewa? Naam. Hataki ile shida tukio. Au kwa yeye shilingi 100 haifai. Sawa. Mtu akishika ndio bana. Ah sawa. Nakuta nawatoa. Haya sawa. Hiyo nitaangalia. Ngoja sauti kidogo mwanene. Sawa. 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 Watu wanawatumia vibaya wakati wa kura alafu wakatano wanapotea. Kabisa. Sikuwa umaskini na baki pale. Sawa. Lazima tuongee kitu kusaidiana. Sawa kabisa na sisi tukakaa. Unajua sasa yangu? Najua najua sana. Sasa yangu. Eh? Ninapenda nakwambia pale sisi. Kabisa. Sasa yangu ya kugeuzia watu maisha. Kabisa. Kukubaliana na hiyo. Sasa tunafanya hivi eh. Kuna chama viongozi wawili. Nina nao kwa kwanza. Sasa mambo yao. Sawa. Hakuna mambo pia.